Je suis venu à la maison. Awitu tutoke nje kindogo ni kuone. Na breakfast, loo hata saki kukaba, sinike tute kawe. Kuja kwanza ni kuone. Ni nini? Kukumumazia breakfast, ya nita kugonga. Kukula huku. Wewe na yukora yako wewe. Nani ya kujui huku? Kwanza tukipata duka kama hii imevunjwa, tunakukujia. Jina yako hata nafaa kuwa nimepelea kwa chief. Onyango, onyi, sasa ndi amekuwa adui, sindio? Wewe hata sio adui. Wewe ni ovyo. Nani ya kujui na umerembo wako? Umeshindwa kuchunga mali yako. Ya wenyewe, hii yetu ndio utaweza. Oh, unajifanya sugu sana. Unajua utanikumbuka. Wewe hata ni nywele umejaza kwa kichwa. Hiyo hata sio nywele. Plantation ya bangi. Toka hapa. Enda. Ama butata. Watu watusaidia Jenrose wewe. Wewe, yoni nyumba ya mtu, sio club ya buza, kila mtu apambane na hali yake. Sasa unataka tufanye nini? Mimi usikwe na yoro, kige kwa wewe. Mimi godwani mtu acharibu kuniguza, atajua kwa nini umbo inakojoanga kama imeinua mguu mmoja hivi. Sasa tukae tu hapa kabila kufanya kitu. Na ukumbuke, hiyo nyumba iko na mwanaume. Kama iko shida, unaenda unamwambia. Mwanaume mgani mwenye anaogopa bibi yake ama pia anaogopa mama? Hey, mimi niogope mama? Wewe unachua kwetu tutatumianga panga kama toothpick. Unachua vifagio za kwetu zinakaanga aje? Mimi nyambelea mimi mwenye chui nauliza permission kapla ichomose ya subuhi. Sasa tafanya nini hapo? Hey. Kabidi tumetulia hapa kila mtu a mind his own business. Hawiti mbona unanitafutianga tu usinda? Hakuna shida yenye nakutafutia nkirote. Hebu kwanza nipe breakfast tuonge. Breakfast imeisha. Uzo nilipata na mzee leo kwa stairs. Ukuwa nataka nifanya kikao na yeye, ndio? Aki Hawiti, mbona unanitafutianga maneno hivi, nilikufanyia nini? Nkirote hakuna maneno nakutafutia. Hakuna venye unaweza nikausha breakfast alafu una expect nikuwekee siri. Fanye kaki hivi. Kusema ukweli hiyo breakfast netirisa mimi mwenyewe hata sijakula. Kwanza hata itabindi nimefuata Krota suko kazini ndo nipate pesa. Good girl. Mimi sasa kujua chenye utafanya, fanya chenye utafanya mimi wala nikirudi nipate buffet. Haya kosa utaona. Don't run from the police man. Don't run from the soldier man. Hey! Zega. Niaje? Poa sana. Sikizi roundini kunifichia white tu, sindio? Mwanzee niko. Ni hustle tu. Hizi vitu nimezitoa huku, nazipeleka dump site. Hustle ni muhimu sana. Naweza kudanganya. Roundini ndio base, eh? Eh, nilitoka anga huko chini. Kompili kuanga juu tu sana. Lakini mtu akijaribu kukuletea ngori hii area code, jua mimi ndio the man. Utanisakanya mimi, poa? Haina wasi, niko fresh. Pamo bobi niko serious. Utafanya nipoteze kasi na itatuharibikia sisi wawili. Njia ya utu tuchagula toa kaji nakula hapa. Fanya aje, ukipika kitchen ile, unaweka kwa sticker. Kwa sahani hivi, unaandika hii mobobia, isa nyingine unaandika kirotazi. Uto mobobia le, nitakuwa natukula tu hivyo tu. Zizi nale. Si story na chakula, huu mwanaume amenikasirikia na utafanya nipoteze kasi. Na staki. Alafu utafanya tufukuzo sisi wote hapa. Nimekutafutia fea wewe urundi mimi. Na sasa nikienda Meru le sindaka kan nimekuja kwa trip hapa uzone hapo tukakona tondeke afu nirudi kwa free na yako eh. Unajua sinda yako hutaki kunielewa. Nilikwambia unipe mwezi mmoja nitafute pesa niweze kulipa madeni alafu nibaki na nyingine ya kuanzisha maisha. Nitakuja sitakaa sana. Lakini wewe si mimi nitakuwa mpole mimi sitakuwa bila kichwa. Nitakuwa mpole kabisa kama babu wino after handshake. Wewe naona hapo utaniharibia kasi na utafukuzwa sisi wote wawili bila kitu. Nimekupatia fare na sasa naenda kukuwekea maji urundi Meru. Kwani tutakaa hapa tuking'ang'ana? Ndio ndakua. Meru naenda aje. Alafu ndio kiwanja nayo. Si jokes. Wacha nikuambie wewe uliisha. Siku hizi kuna kamje. Ulisha kitambo sana eh.
Unyi niko hati manzini, niko job. Nini mbaya, nini mbaya. Blood clot bomba wall, shugulika na maisha yako, umesikia? Pwa! Wacha ni kuambie wewe, ujaribu kunishika tena utaona. Nitakuitia kamjesi ya nduthi pale stage. Utaitembea hii mtaa tena. Hii mtaa ni moja. Na mimi ni ule ule mmoja. Tupiti no wewe. Blood clot bomba wall. Mkilote! Hai! Dalili ya chakula ni harufu, na huku hakuna hata dalili. Chakula ya nani? Tulikuwa tumeagree nikikuja hapa nipate umeniwekea food kwa hii dish. Yaani mimi, Mkilote niingie kwa jikoni nipikia witi chakula tangurini. Bibika, kwani uko na cerebral malaria? Hebu chakula tu refresh story. Tulikuwa tumeagree nikikuja hapa nipate umenichezea chakula kwa hii dish. Nimekupea masaa mangapi? Najaribu kukumbuka ni siku gani. Mimi Mkilote niliambiwa nimeandikwa nikuwe mindi wa witi ndo nikuwe nakupikia chakula. Basi wacha nikapige story na Clotus kuhusu ule bwana yako, pengine utakumbuka. Oh yeah, witi. Huyo ni mtu wetu, na alikuwa amekuja huku sababu ni mgonjwa apelekwa matibabu. Na for your information hata asarundi, lakini ina sinda. Bado naweza kupatia simu upigie Clotus muonge. Kwanza iko na credit ya 200. Ah, tumesema ni nani? Alikuwa amekuja matibabu na asaenda. Sasa mbona unapenda kunibeba fala? Mimi sitakangi hizo mchezo Mkilote. Gonga mlango wangu kama mjengo. Haya, habari yako madam. Naitwa Jabina, nafanya kazi. Sijauliza unafanya kazi wapi. Nimeuliza ni nani anagonga mlango wangu. Madam. Kuna kitu tunataka kuuliza. Watoto, changieni anko kitu. Watoto wezi kuwa na pesa, wametumwa nichangie jamani. Kazi yenu kuibu watu pesa hapa? Acha porojo. Sikiza bro, pesa yangu sipenangu wa kora. Unaita nani mkora? Kwenda huko, unaringa na pesa kutumwa. Kiote? Ai. Ndio merudi. Ndio nimerudi, mtoto wa Kimeru. Asante. Na niko na njaa, I hope nitapata something ya kukula. Ah, mimi nisha kufikia. Guess nimepika nini? Hawa, niambie. Chapati. Ai. Itatutoshea? Si ndio. Niko na tarakaniti mzima. Na kwanza ako wapi? Tulipatana na msichana mwingine kutoka nyumbani anafanya Kenyatta. Akatusaidia tukafanywa kila kitu na akaenda. Kama ametibiwa hiyo ni mzuri sana. Mm. Ya, unajua. Kwa hivyo nasema leo ni mimi na wewe. Turato foto giù 20. Ata yes mo mira la foto. Ini ata yes mo turato foto. Giù ya 10. Sonda die. Akombia nikisikia sauti. Ndakata kichwa niende nikatengeneza na supu umesikia? Nambia mimi ndo bazenga hii area alafu nakuja kunambia. Ngapi wewe? Kujanga maza hapa wewe. Mbata una kitu. Na kuambia toka mbio na usiangalie nyuma umesikia? Utake watu wawili wewe. Nataka nini? Kuna venye tumekuwa tukisikia makelele huku ndani na tulikuwa tunauliza. Tulikuwa tunashangaa nini inaendelea. Oh, kwa hivyo ndio imewaleta eh? Pole madam, kwa rafiki yangu ni kama amekuja kwa mbinu ambayo uko natarajia. Swali sio nini imetuleta hapa, swali ni je ni Rosi yako sawa? Kwa sababu nduru za kuaminika zinasema yuko sawa, ndio tulikuwa tumekuja kuuliza kama ko sawa. Hebu toeni ushenzi hapa, na nikionezi sura zenu hapa tena nitaumwagia maji moto, si hata maziwa. Get out. Na siwende, mnangoja nini?
najua it has been long since tukae pamoja hivi. Eh, wamekuwa kitu distract sana. Kwanza sipendi ama relatives hawana adabu wakikaa kila mahali hatuna peace. Sijali aita happen tena. Nita make sure hakuna mtu amefanyanga hapa tena. Hata niende nikakuta. Ah, not so fast yao. Eh, hata siripatie hata ka kiss kidogo yao. Tuko wengi.